Poa, za kwako? Bwana, niko fresh. Pole ni kwanza na matokeo. Pole? Hamjashinda siku yenu, lakini mmeondoka mjafanikiwa kushinda. Sidhani kama mama chelewa kupika anaambiwa pole. Anaambiwa mama ongea chakula kimeiva kwa wakati. Kwa hiyo there is no need yeye kuniambia mimi pole. Okay, lakini timu yako umeiona? Timu yako always iko the best. Na timu bora. Kwa sababu ningekuwa sina timu bora ningewachukua Ethiopia ambao tulizeseka nao timu ya taifa. Lakini machukua Vipers nikijua kwamba ni timu ambayo inakiana na mimi. Kwa hiyo siwezi kuongea sana. Hiyo ndio timu ambayo ina uwezo na mimi. Ningechukua hata Singida United lakini timu ambayo ina uwezo wa kucheza na mimi. Kwa hiyo tumejua timu yetu ipoje. Hakuna madhaifu yote kwenye timu. Huu ni mpira. Mpira kuna kushinda, kuna kupoteza na kutoka draw. Mmeondoka sasa mlisema mnakutana na mabingwa wenzenu lakini mmepoteza. Mtaani tunarudi je? Sababu mitandaoni huko design kama kutakuwa leo ni siku mbaya sana kwa mimi. Nikukumbushe. Yanga msimuso Yanga mitandaoni. Yanga msimu tunapiga vitendo. Ukitaka tucheze kimtandaoni mtatutoa kwenye point. Yanga sasa hivi tukutane uwanjani. Hatuna mambo ya mitandaoni. Wacha waongee wanachoongea. Mbona walipoteza friendly match mess? Na tukaona baadhi ya vitendo kocha kavifanya. Wachezaji baadhi ya wachezaji walipandishwa ndege. Kwa hiyo sisi hatutaki kujipa stress. Timu yangu ina kiwango kizuri, imeperform. Nilikuwa natamani kuiona timu sioona muda mrefu, kwa hiyo nothing else. Wachezaji wapi ambao wamesajiliwa umeonaje? Kuna kauli sasa hivi atuongee sana. Build. Shukrani. Hapo wanaambia kaka. Eh bwana, siko wananchi nyinyi mna shida gani? Maana yake hii ni mara ya pili mnapoteza sasa. Ah, shida hatuna lakini sisi tunaita timu nzuri. Hatuwezi kwa okota wa Somali huko wachunga ng'ombe tukaita kucheza nao. Tunaita na timu ambayo ni mabingwa. Kwa hiyo tunaangalia tuongeze wapi tufanye hivi. Timu imeperform vizuri. Wewe mwenyewe usimuona mpira ulivyokuwa mzuri. Sema tu matokeo yako upande wetu. Ila timu iko vizuri sana. Kuna wachezaji wapi pale wamesajiliwa na wote mmeshuhudia? Kwa namna ambavyo umeona, umeonaje timu yako? Timu imecheza vizuri sana. Ukimwangalia Bigilimana umeona kabisa zile pass za Newcastle. Ukimwangalia Morrison anacheza vizuri. Ukimwangalia Ziziki umeona shule alikuwa anaifanya. Kwa hiyo ni matokeo tu yametuangusha lakini timu nzima imecheza vizuri sana. Unajua siku zote mganga anaweza kaa na dawa zote lakini ameno akaa anaenda kununua dukani. Kwa hiyo wananchi wasio na tatizo. Hata mwaka jana tulianza hivi hivi, mwisho siku tukachukua makombe yote. Tunaweza kuvumilia? Tunaweza. Na wanapojidanganya tarehe 13 nataka waje kwa wingi. Unajua tungeweka ile booster vizuri, wasingekuja tarehe 13. Kwa hiyo tu kama tumejiangusha hivi, hapa natafutwa mnyama. Bwana, kwa uchache kwa kumzungumzia Bigilimana, yani umemwonaje? Kaka yule hatari. Leo kila mtu anaona, yani kwanza Bigilimana anakupa pasi afu anakufundisha. Unajua, yani anakwambia bwana anakupa pasi hiyo, yani mambo kama hayo. Unajua yule mchezaji kacheza na kina Harry Kane, kacheza na kina John Stones. Kwa hiyo anaweza kama hapo mechi imeisha, Harry Kane anaweza kumpongeza, bwana kaka Yanga vipi? Anamwambia bwana huku maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni mchezaji wa kimataifa, Ulaya hiyo. Bwana kushukuru sana. Asante. Vipi blaza? Bwana, siku ya wananchi, furaha ya wananchi hatimaye imeendelea mlipoishia. Mara kwanza mlipoteza hapa na Zanaco na leo mmepoteza na Vipers. Nini shida? Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu bwana mwandishi, kitu ambacho usikijua. Siku zote yani mwanzo ukianza kila silaisi, mwisho wa picha unakuwa mgumu, unakuwa mgumu. Na mwanzo ukiacha ukianza mgumu, mwishoni unakuwa rahisi. Kwamba anayechekelea mwishoni ndo anachekelea zaidi. Anachekelea zaidi. Sisi kwa matokeo haya, kwa sisi kama sisi ambao tunajua soka, matokeo haya sisi furaha kwetu sisi. Uliza kwa sababu gani furaha kwetu sisi? Kwa sababu gani tuambie? Matokeo haya sisi leo tumejua ubora wetu uko wapi, uzuri wetu uko wapi, ubaya wake uko wapi. Kwa hiyo mimi naamini kocha wetu Nasoro Binabi ataporudi kambini leo, kila mchezaji atampa majukumu yake. Bwana wewe, naona umekosea pale. Mechi inakuja tarehe 13, sitaki ucheze vile. Ataperform vizuri. Naona wewe nani umeperform hivi? Tarehe mechi ya 13, tarehe 13 sitaki uperform hivi. Naamini ataperform vizuri. Kwa hiyo matokeo haya mimi kama mimi na hapa eko kutokana na matokeo haya, matokeo mazuri kwa sisi kama nakumbuka hata mwaka jana mechi ya kwanza tulicheza na wale nani wale timu ya yule aliyotoka yule mzee yule ambaye nani umetana nani yuko Simba kule. Moses Sifiri babu. Fundi wa mpira wenyewe anakuwa. Yule babu fundi wa mpira alikuwa zamani. Sasa hivi ameshazeeka blaza. Hebu tuiache aitongee ya kwetu. Eh bwana, sasa hawa Vipers mmekutana na mabingo wenzio. Unahisi kwa kipimo fulani mmefanikiwa kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia, kwa sababu walikuwa wanatarajia kwamba Yanga wanavyokuja kutokana na walivyokuwa na maboresho waliofanya, basi tunategemea performance kubwa. Lakini hatujaona hiyo. Kocha kaanza na wachezaji wa ndani, kipindi cha pili kafanya sabu kipindi cha pili. Hem, niambie, baada ya kufanyika zile sabu kipindi cha pili, ulikipata kile ambacho mlikuwa mnatarajia? Labda nikuambie kitu kimoja. Sisi ni bonaza. Hili ni bonaza. Ndio maana kocha akaona anajitahidi kila mchezaji ampe nafasi.
acheze aoneshe kiwango chake. Na kweli kila mchezaji kampa nafasi. Maana nikakwambiaje, pointi yangu matokeo haya kwetu sisi ni mazuri kwetu sisi, kutoka pale kuna mchezaji ambaye ufanyaje alikosa namba kwa sababu tumlamikie mchezaji huyu hajaperform. Ila tarehe 13 hiyo habari nyingine, mziki mwingine baada ya tarehe 13 pale. Anakufa, anaendelea kufa jitu. Okay, hamjapigwa pale? Wapi? Kwenye usajili. Labda mchezaji gani niambiwe ambaye tumepiga? Ah, ni mimi ndo nimekuuliza wachezaji wako ambao umeangalia, hamjapigwa. Kuna mchezaji mmoja ni babu umri kweli umekwenda sikatai. Ila yuko vizuri. Ana nywele ndefu ndefu hivi, katoka nani Uingereza. Newcastle. Bana wewe, yule babu lakini yuko vizuri. Mimi nijua kada kidogo. Kitu kizito tutapigwa pale. Kumbe baba ndo fundi. Umeona zile pasi? Sasa pasi kama zile Shabalala la Fangu zinampita tu. Kwa hiyo wananchi safari hamjapigwa. Hatujapigwa baba. Wewe niambie nani pale mchezaji gani ambao umeona hajaperform vizuri? Kipindi cha kwanza tuleka Yanga B. Ile ni Yanga B. Tuna vikosi vitatu sasa hivi. Unakosa namba 1 namba 2 namba 3. Tumekosa kikosi cha kwanza kile namba mara kwanza pale. Kikaperform ndo wale watoto muona wale kina mkani kina nini. Mtoto mwepesa na kupita kwenye kwapa tu. Mtoto huyu hapa. Kipindi cha pili kuna sasa ngoja tujaribu. Hii ndio timu ambayo mwaka huu inaweza inatuletea kombe la klabu bingwa Afrika hapa. Tunashangilia mapokea pale. Uwanja wa ndege wa kimataifa pale tunapokea. Ndio timu yetu kaileta mwenye simuona. Alafu chengine wale pale blaza hawajakaa hata mwezi mmoja. Morrison hata siku 5 hana tangu afike hapa. Hata mwezi mmoja hawajakaa. Haya fita vuta picha. Wakae wale mwezi mmoja toka kamati ya wapi Yanga ile. Kama mlimaliza bila kufungwa sasa safari hii. Sasa hivi sasa mtu ata draw party. Ile draw waliokuwa shangilia draw, walioshangilia draw. Mwaka huu tu hapa salamu kabisa. Mwaka huu hata draw hakuna. Yaani sisi tunawaambia wale washangilia draw. Alafu sasa vile back to back sijui ya Maele na Inonga sasa hivi hakuna ile. Sasa hivi draw sasa hivi hakuna. Alafu Jumatatu washindwa kuelewa, Jumatatu siku ya kulima. Ndio shule shere ya wakulima, ile ni siku kuu ya wakulima. Kwa hiyo nakuja Jumatatu hapa wote ni wakulima. Sisi kama sisi wafanya kazi, wafanya biashara, siku ni siku ya kupumzika si nyumbani kwetu. Ile wakulima wanafanya sherehe hapa baba. Inafanyika shughuli kama shughuli ya kizalamu, shughuli bila sare. Sare vaa upendezi ukiwa kijani njano nini weke shokuto hapa njoo. Sasa si shughuli ya wakulima, sisi tunafanya nini sisi hapa? Watu wazima kama sisi wenye mambo yetu. Nakumalizia sasa Joyce Mtambala. Nadhani umemwona Lomalisa kule mbavu ya kushoto kule. Unaizungumziaje? Bwana anaitwa nani yule mtu? Mimi jina lake serikali ni vizuri basi akaka. Joyce Mutambala Lomasira. Joyce Lupandu. Ah! Bwana jamaa yule msitukane bwana. Yule jamaa yule bwana. Yule jamaa bwana, ndio maana nikikwambia, yani kikosi namba 2 tulichotia, hakuna mtu akumtoa kasoro. Pasi zile sizumiziona. Labda nikuoleze kitu kimoja, kitu ambacho kilichotokea. Wale sisi tulicheza nao wale Uganda, wale mabingwa wenzetu. Sisi hatuchezi na timu daraja ya kwanza. Alafu tukawaleta hapa tukafunga goli 7 goli 8 kwenye nasi tuko vizuri. Ah, sisi tumejipima na mabingwa wenzetu. Alafu mabingwa wenzetu wale wamekaa muda mrefu kwenye timu yao. Kwa hiyo wale kwa wacheza ile kitimu wanaenda wote. Sisi bado hujakaa muda mrefu pale, kila mmoja alichokuwa cheza kwa uwezo wake. Lakini kwa uwezo wake simuona mwenyewe baba. Wale magoli yao yote ni magoli mipira iliyokufa. Ile pale kona mpira umekufa. Ile pango inaanzishwa. Yule nani yule wanamuita sukari ya Pemba ile. Hiyo kwa Pemba. Pemba simu moja kwaje katoa boko, umepata goli. Lakini yote kwa yote ndio uzuri ya matokeo kama haya. Waache wao kesho kutoa waje hapa, washinde, wajiaminishe wao kwa vizuri. Tarehe 13 tunazimia jitu hapa. Mimi nakwambia blaza, tarehe 13 anakufa mtu hapa. Tarehe 13 hapa mtu anakufa hapa. Siogope. Na sio moja kama kipindi kile cha Maele. Sasa hivi kuna Maele. Na yeye kasema lazima dawa yao anaijua, anawaua pale. Kuna Kambole. Auwe vingi. Anaua hapa. Kuna yule babu, mimi na yule mwili namuita babu, baba yangu yule mimi. Lakini mtu mzima dawa. Safari bila mtu mzima iendi. Kiungo Newcastle. Umemwona baba yule? Katoka Newcastle yule mtu mzima dawa. Pasi zake kwanza umeziona zile. Pasi kika hapa, anampiga mtu yupo kule kwenye lango kuu kule. Pasi inafika. Unasemaje baba yule? Sasa pale nani? Inonga ndo aje kumzuia yule. Ana kitu kama iko blaza. Ila mimi nashukuru blaza kwa kuwa pamoja, ujue Yanga au timu yoyote kitu chochote kinaendeshwa na waandishi wa habari. Sisi tunashukuru waandishi wa habari kama nyinyi wa michezo, tuko pamoja na nyinyi. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuko pamoja, tuendelee hivyo hivyo, tuwe pamoja, tuisupport timu yetu jamani. Okay, nakushukuru sana. Haya, poa poa. Mambo vipi leo? Poa, naambi. Bwana, kwanza pole na matokeo au pole kwa kilichowakuta? Ah, asante, ni kawaida lakini. Umeonaje timu yako? Ah, ile timu iko vizuri, iko vizuri sana. Tumechagua timu nzuri. Lakini timu yetu imejitahidi, imecheza vizuri na wale pia wako vizuri. Yako ilikuwa hawina uwezo wa kupambana na timu. Imepambana sana, imepambana vya kutosha. Lakini imekutana na watu wenye wa nguvu. Ila mabingwa kwa mabingwa tuko vizuri. Kuna baadhi ya wachezaji wao hawajacheza lakini mmepoteza. Na mtaani tunarudi vipi? Unajua maneno yanakuwa mengi kidogo. Ah, maneno tumeyazoea. Au maneno ndo kaida. Wataongea sana. Najua wataongea sana. Lakini
Yote kwa yote tukutane tarehe 13 ndio itajulikana. Hebu waambie kwanza kuelekea kwenye tarehe 13 kwa nini unajiamini na leo umefungwa? Najiamini kwa sababu nimeangalia sasa hivi timu yangu najua iko vizuri. Tumefungwa lakini kwamba iko vizuri. Goli la kwanza lenye ile imetokea. Kwanza walikuwa hawajajipanga. Ile unajua iko bado. La pili sawa. Lakini ile la kwanza ile ndio tumepoteza. Lakini wachezaji wote wako vizuri sana. Sana. Unamzungumziaje mchezaji ambaye ni mpya alafu amefanya vizuri? Kwanza ni nani lakini unamzungumzia? Aziziki. Aziziki amefanya vizuri sana. Kakosa Aziziki na Omarista. Wamefanya vizuri. Sema tu amekosa ule na Moyoni kidogo. Amejitahidi. Asante.